Bodaboda riders in Laikipia County have been given a one-week extension to comply with all rules regulating the sector. The extension is to grant them adequate time to complete the required driving course in order to acquire licenses. Laikipia's Deputy County Commissioner Esther Mwamure has warned that strict enforcement of the law will follow once the 1 week lapses. SACCOS wenyewe wamepeleka as member zao na kuna wengine wamesaindika na njia zingine, na kwa sababu wamesoma na license asijatoka, tumesema tupewe muda kidogo alafu tutaweza kucomply. Muhimu kabisa ni kila mtu ajue responsibility yake, na wakati wanapojua responsibility yao wasipofuata sheria, sasa police wataweza kuenforce watu ambao wanaelewa.